watu hapa Eastleigh, wale wenye wamekaa kwa maofisi na mahoteli ndio watatupangia kiongozi wetu ni nani, ama nyinyi ndio mtapanga? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Nyinyi ndio mtapiga kura? So wale wanafikiria watatupanga, tunawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Unajua ni watu wenye kiburi na madharau mingi, wanajifanya hawasikii. Wacha turudie na sauti kubwa, tunawaambiaje? Ati mnawaambia tupangwingwi? Tunawaambia? Tunawaambia? Tunawaambia tupangwingwi? Na mimi nataka niwaulize wangwana wa hapa Eastleigh na Kamukunji na Nairobi, mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi mdogo. Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka huu. Na mimi nataka niwaambie hivi vijana, nataka mnisikize kwa makini. Priority yetu ati ni kupata mambo ya kubadilisha katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Ati wanataka kutuchagulia rais mwenye yako na mamlaka juu ya bunge, mamlaka juu ya judiciary na mamlaka juu ya executive. Nyinyi watu wa Eastleigh na Kamukunji, mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Mnataka rais mfalme ama mfanyikazi? Tunataka tuwaambie those who are looking for an opportunity to create an imperial president, we are telling them that Kenya is not ready for an imperial president that has control over judiciary, over the legislature and the executive. We want an accountable president that works for the people of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kuna wale wanafikiria ya kwamba eti watachagua rais ambaye atalinda maslahi ya watu wachache na maslahi ya watu ambao wanajulikana na maslahi ya watu ambao wako na mali. Mimi nataka niwaeleze, mwaka huu tunaondoa kiburi, tunaondoa madharau, tunakataa ukabila, tunachagua rais ambaye atasaidia kila Mkenya na kutetea haki ya kila Mkenya na kutusaidia sote tuwe na mali, tujenge taifa ambayo hakuna umaskini. Watu wa Eastleigh, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ati wanatuambia ati wanataka kutengeneza rais bepari, alafu huyo kibaraka wao anasema ati atakuja kupatia hawa vijana handout. Mimi nauliza nyinyi watu wa Eastleigh, hawa vijana hawa wengi wamesoma, wako na certificate, diploma na degree, hawa ni watu wa kupatiwa handout? Si hawa ni watu wa kupangiwa ajira na kazi na biashara? Hawa vijana ni wa handouts ama ni wa kufanywa ajira na kazi? Si ni kwa kupangiwa ajira? Si ni wa kupangiwa biashara? Sisi tunawaambia wale wanatupangia, watajua hawajui. Mwaka huu tunapiga kura ya kumaliza ukabila, ya kumaliza mambo ya kiburi na mambo ya madharau, ili tuweze kutengeneza Kenya ya usawa ambaye kila Mkenya anaheshimika na biashara ya kila mtu inaheshimika na kila Mkenya jasho yake inampatia mapato na inampatia riziki. Watu wa Eastleigh, tunakubaliana? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu, nataka mnisikize kwa makini. Mimi ninasema hivi, watu wa hapa Eastleigh na Kamukunji, mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kama hatujaletewa mambo ya rege, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, as a matter of priority. Tunaelewana? Mimi najua hapa Eastleigh, hapa Kamukunji tuko na Kambio slum,
tuko na kule slum ya Mogonda, tuko na Sinikweli, tuko na slum ya Motherland. Mimi na watu wa Eastleigh, mbali na kupatia kila mtu hati miliki ya mahali anaishi, pia tutapanga pesa ya kujenga manyumba ya social housing, low cost housing, na vijana wote na watu wote watapata nafasi ya kuwa miliki wa manyumba katika Nairobi hii. Tuwaondoe kwenye slums. Tunaelewana watu wa Eastleigh? Tuko pamoja. Jambo la pili, mimi nawaambia ya kwamba biashara ya kila mtu ni biashara ya muhimu. Hapa Eastleigh mnalalamika mambo ya kanjo, ni kweli ama si kweli? Si mnalalamikia mambo ya kanjo? Na mnalalamikia mambo ya ushuru ambayo iko na ubaguzi. Mimi nasimama hapa kuambia hiyo biashara ya kila mtu, kwanza tunataka kujenga soko 20 mpya hii Nairobi. Ndio wao wafanyi biashara ambao wanaangaika barabarani, tuwapatie mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Na jambo la pili, badala ya kuweka pesa katika mambo ya kanjo, tutaweka pesa kuwapatia wafanyabiashara hawa wadogo wadogo, ili wawe na pesa, wasikope kwa Fuliza, wasikope kwa Shylock, wawe na pesa ya kuinua biashara yao. Na mimi nasema hivi, mnanielewa ndugu zangu? Nilisikia ule jamaa wa kitendawili ati analalamika ati huyu William Ruto anatoa wapi milioni mbili ya kupatia boda boda, ati huyu William Ruto anatoa wapi milioni mbili ya kupatia mama mboga. Mimi nataka bwana kumwambia bwana kitendawili, wewe wacha kulalamikia milioni mbili. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa, pesa ya serikali. Ninyi mnanielewa? Wacha nirudie, mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini, hawa mama mboga, hawa bodaboda, hawa wa chini, ndio kila mtu aweze kupata pesa ya kuinua biashara yako bila ya kuulizwa interest, bila ya kuulizwa security. Ndio tuinue biashara ya kila mtu, tufukuze njaa kutoka, tufukuze umaskini kutoka hapa mashinani. Watu wa Nairobi, tunaelewana? Tunaelewana. Na vile